Ah, sasa baba nyandise. Jana pende salamu. Brian. Baba. Wakati watu wanavuta sigara na wanavuta heri, wao unavutia waizi kukuja kutuibia kwa hii ploti. Sasa aje baba nyandise na viatu. Mbona unaanyika hizi viatu zote hapa pamoja mara moja? Nimeanika moja moja. Unafanya tunadharauliwa kwa hii ploti. Na sija kukata simu ya suruari nilikuambia. Tena leo narudia kitu nilikuambia siku ya suruari. Eh? Sisi watu tuko na slippers pair mbili na gapo tutafanyaje wakati wao unaanika hizi? Pole baba nyandise, sikujua ninaumiza economy. Wewe kwako una mattress na gas na hizi viatu peke yake. Ndio kitu niko nayo. Sisi tuko na watoto ukituonyesha hii madhara unataka tuende wapi Nairobi? Hakuna baba nyandise. Toa hizi vitu hapa. Toa. Toa kabisa. Na utoke hapa nikupate siku nyingine. Unaanika hapa hizi vitu zako. Ushindana nimeandika gambu tapa. Shetani ya miraba ine. Energy Radio.